sawa kutoka Mvomero. Yaani nasikia raha tu kusema tuko wapi. Mvomero. Tunaanza mada yetu moja kwa moja. Jamani, kutokana na viashiria, amini yeti viashiria tena. Kutokana na viashiria vya utoaji wa huduma vya Benki ya Dunia vilitoa taswira yake au niseme takwimu kwamba wanafunzi wengi huwa wanafaulu ama wanafanya vizuri katika masomo yao endapo tu mwalimu atakuwepo muda mwingi darasani. Yani atasoma moja kwa moja akiwa na mwalimu. Achana na ile kwamba akae peke yake asome na vitabu, akae peke yake sijui ya jadili na wenzake, lakini anapofundishwa moja kwa moja na mwalimu inaonekana kwamba wanafunzi wengi huwa wanafanya vizuri sana darasani. Kwanza tukubaliane hivyo kwamba je, mwalimu anapokuwa anafundisha watoto moja kwa moja, anapokuwa muda mwingi darasani, ni kweli wanafunzi wanaelewa vizuri kwa sisi wenyewe tunavyoelewa? Ndio. Tunakubaliana na hilo, si ndio? Sawa. Sasa tuongee sasa kuhusiana na hapa Mvomero. Kuna shule za msingi ngapi? Tatu. Kuna Mvomero. Mvomero Mvomero A. Kuna Mvomero A, shule B. Na Ifumbo. Mahudhurio ya walimu Ifumbo. Mahudhurio ya walimu yakoje kwenye hizo shule zetu? Tuko na mwenyekiti ndio. Vipi najua wewe lazima utakuwa unapata taarifa mbalimbali kulingana na mahudhurio ya walimu shuleni. Ikoje huko? Si mazuri kutokana na changamoto nyingi ambazo zipo kwenye maisha. Mishahara si mzuri kiasi cha kutosha. Mtu anapata muda wa kufanya kazi za ziada ili ajiongezee kipato. Cha kwanza. Cha pili, kwa mfano mimi na shule moja ambayo iko eneo moja inaitwa Ifumbo. Ile shule iko mbali kilomita kama 5 hapa hapa tulipo. Kilomita 8. Hapa tulipo mpaka kwenye hiyo shule. Ile shule walimu wote wanakaa hapa. Wanatoka hapa asubuhi, wanaenda kule shuleni. Hebu ifikiria. Anaanza katika muda gani na akafundisha muda gani na arudi tena hapa. Tutasikia mengi sana kutoka kwenu, lakini sasa hivi twende tukaangalie maelezo juu ya mahudhurio ya walimu shuleni. Twende kwenye zanakani. Mwalimu duniani kote, sio Tanzania peke yake, ndio ni mashine au ndio moyo au ndio kiungo muhimu sana cha kuhakikisha kwamba elimu inaenda mbele. Hata jengo likijengwa zuri, vitabu vikapelekwa pale vizuri, madeski na kila kitu, asipokuwepo mwalimu, wazazi hawatapeleka watoto. Uwiano wa walimu na wanafunzi kimkoa, ninaangalia matokeo ya utafiti wa mwaka 2014. Na utafiti unaonyesha kwamba kwa mkoa wa Morogoro uwiano wa walimu, mwalimu mmoja ni watoto 36. Lakini hii si mbaya kwa sababu kitaifa nasema ni mwalimu mmoja kwa watoto 40. Katika wilaya ya Mvomero, kwa taarifa za utafiti zilizopatikana kwamba mahudhurio si mazuri sana. Na kulingana na utafiti huu hapa inaonyesha kwamba ni walimu 64 tu wakati huo utafiti unafanyika ndio walikuwepo shuleni. Ina maana kwamba asilimia 36 hawakuwepo kwa njia ya aina yoyote ile, kama ni mgonjwa, ameomba ruhusa, amefanyaje, lakini hawakuwepo shuleni. Kwa kusema ile kweli, mahudhurio ya walimu ndio maendeleo hasa kwa mtoto. Yaani mwalimu anavyohudhuria darasani ndivyo hivyo mtoto anapata ule ujifunzaji au elimu au study zilizo sahihi. Kutokana na utafiti tulivyokuwa tumeufanya kwa muda wa miaka yote hiyo 6, walimu wameeleza mambo mengi sana. Ni mengi sana. Tumeshakaa nao hata mwaka huu mwezi wa 6 tulikaa nao kuangalia kwamba ni nini changamoto za walimu. Wanaeleza mengi. Wanasema kwamba baadhi ya shule zingine nyumba za walimu hazipo. So lazima wapange nje, wakae mbali waweze kuja. Hiyo nayo ni tatizo. Lakini walieleza kwamba walimu wanakaa muda mrefu sana kwenye ngazi moja, yani cheo kimoja, kupandishwa vyeo. Hiyo nayo nilisema nayo inawavunja moyo pia. Lakini pia walisema nyingi kwamba wazazi pia wazazi hatuwathamini walimu, walisema kwamba kwa sababu hawathaminiwi na wenyewe kama binadamu wanavunjika moyo. Wengine wanasema kwamba hawana motisha na wanakuwa na madarasa yenye watoto wengi, wana upungufu wa vitabu, kwa hiyo wanafanya kazi katika mazingira magumu hayo. Na tumeona changamoto nyingi ambazo zinawakumba walimu, lakini tumeona mambo mengi sana ambayo yameelezewa juu ya swala zima la mahudhurio ya walimu
mashuleni. Kwa utafiti watuweza ambao wameufanya hivi karibuni kwa Morogoro vijijini sana sana, wanasema 66% ya walimu ndio wanaoingia mashuleni, lakini waliobakia wote hawaingii kufundisha. Kwa hiyo inawezekana kuna 10% kubwa sana ya wanafunzi wanaaga majumbani wanakwenda shuleni lakini kuna kuwa hakuna walimu. Wanatoka tu. Labda tuongelee huku Mvomero. Tukiacha ile ya mwenyekiti aliyosema kuna shule iko mbali, walimu wana umbali. Hiyo mtu unaweza ukaelewa labda. Kuna sababu gani zingine ambazo zinawafanya walimu sasa wasihudhurie mashuleni? Labda kuna shule ya karibu hapa hiyo Mvomero A, kuna Mvomero B. Kuna vitu gani vingine vinawasababisha walimu wasiingie mashuleni? Na inasababisha walimu wengi wao wako kwenye biashara zaidi. Hicho walimu ndio kinachoathiri sana. Tunaona hapa kwetu Mvomero walimu wengi sana wanaendesha biashara zao. Walimu kwa tunaendesha na bodaboda. Sababu nyingine, kitu kingine tunaanza kuona pia sherehe za mfanyakazi bora. Asilimia kubwa tunakuta walimu wa mjini ndio wanateuliwa, hatujui wameteuliwa vipi. Hatujui kuona, hata mimi sijawahi kuona katika umri wangu wa ukuaji huu. Sijawahi kuona mwalimu kutoka sijui tunaambia mfanyakazi bora Mvomero au Mufindi ndani ndani Njombe huko. Mfanyakazi bora anatoka kwenye ngazi za mjini, ngazi za wizara, wizarani kule. Kwa hiyo serikali iwatambue walimu, mahitaji yao, madeni. Mimi mwalimu leo nafuata madeni yangu wilayani, naanza kuambiwa mkurugenzi hajasaini. Nitapata moyo wa kwenda shule kufundisha? Ninaweza nikafika shule na nisiingie darasani. Kwa hiyo mimi narudi upande wa walimu kuwa wapewe vitu vyao vinavyostahili, haki zao, stahiki zao. Anayestahili kupandishwa daraja apande na pesa yake ipande, waweze washindwe hata kwenda kukopa kufanya biashara, walipwe vizuri. Sasa mimi na sipa, unajua kwa sasa ya siku hizi wanakuwa na mambo mingi sana, wanakuwa busy sana. Mpaka hata unakuta kufuatilia tu maendeleo ya mashule pamoja na elimu kwenye shule za maeneo yao inakuwa ni ngumu. Sasa utajuaje, utawezaje kujua kama mwalimu leo walimu anehusudia au hajahusudia ama hajahusudia kwenye shule? Utawezaje kujua eti? Serikali yenyewe haimfuatilii mwalimu kwa sababu haijampa kila kitu kinachostahili. Ingekuwa inampa mshahara na posho, ndio ingekuwa ina nguvu ya kufuatilia. Kio kiangalia serikali yetu haina nguvu ya kumfuatilia mwalimu hayupo shule. Ni siku hizi, ni mwaka huu tunaanza kuona walimu wanapewa shamla shamla ya kufuatiliwa, lakini kipindi kile huwezi kumfuatilia kwa sababu pesa yenyewe anakopa mkopo. Mshahara anakuja kupokea labda 150,000 baada ya kukatwa mkopo. 150,000 tamweka mwezi mzima na familia. Lazima aingie mtani. Kwa serikali, serikali yenyewe inajitambua kabisa hii hawa tunachowapa sio haki. Ndio maana hata walimu migomo ni mingi. Lakini polisi agomi, daktari kupita aligoma, sio walipo kuanzia mamilioni wamemalizwa kimya kimya. Lakini kwa nini hawa watu wanatupwa sana, wanasaulika walimu? Tumeishambulia sana serikali sana kwamba haiwapi walimu ruzuku yao, haiangalii mishahara yao, haiwapandishi cheo na wenyewe wakawa na maisha mazuri wakafundisha. Lakini walimu wenyewe na wenyewe ujue walifanyia utafiti na wenyewe wakazungumza mambo mengi sana kuhusiana na matatizo yao. Mmoja wapo walisema kwamba haishirikiani na jamii vizuri. Yaani wazazi na walimu hawana ushirikiano mzuri. Lakini kitu kingine wanasema sana sana shule za huku kuna vitendo vya kichawi na vitendo vingine vingine, walimu walipo wanalalamika. Kwa mimi nimelifikisha kama lilivyo. Hilo swala likoje huko? Napandishwa usafiri ya huku bila kukua. Eh, baba. Yaani tangu sisi tuzaliwe hapa. Walimu wetu ambao wametufundisha hapa hapa Ngome. Hakuna hata siku moja mwalimu aseme kwamba nimeshushwa kitandani nikawekwa chini, sio kweli. Sawa, sisi wazazi ambao watoto wetu ndio wanasoma pale, tuna ushirikiano na walimu eti. Mimi mtoto wangu ni mtundu shuleni. Anaaga na kwenda shuleni mitaani. Nimeshafika mpaka kwa walimu. Jamani, nimemfuata mtoto wangu yupo hapa, mwalimu akawaita tutuenzie, akaitwa hayupo. Akanambia, mama, sisi tunachotaka ni mtoto wako afike shuleni. Tunataka tusaidiane mimi na wewe mpaka mtoto wako afike shuleni. Ushirikiano ndio huo. Nikiona mwanangu aende shule, nikienda shuleni kwa mwalimu akinambia hayupo, namtafuta mitaani tusaidiane. Dada pale naona maoni gani? Mimi naona ushirikiano upo kwa sababu hata hivi juzi kati hapo darasani wafanya mitihani, tuliitwa wazazi tukaenda tukapanga wote na walimu wale nini wanafunzi wetu. Kwa wanafunzi si watoto wetu wale, tukashirikiana tu vizuri. Ushirikiano upo, ila kuna wengine hawana uelewa. Unakuta mwanafunzi amekosea, akiadhibiwa, akienda nyumbani akimwambia mzazi wake ambaye hana uelewa ndio anawafuata. Lakini mimi naona ushirikiano huko, ila baadhi ya wengine hawana uelewa, wazazi. Ninachoona mawazo ya wenzangu ni kama tunajitetea, lakini mwisho wa siku mimi nakiri kuwa wazazi hatuna ushirikiano mzuri na walimu. Kwa nini nasema hivi? Zamani watu walikuwa na uwezo wa kuchanga, ambaye ni fundi atajenga.
mwenye tofali atabeba atapeleka tofali, tujenge darasa au tujenge nyumba ya mwalimu. Lakini sasa hivi hivyo vitu ni kijana gani sasa hivi fundi mwambie akajitolee siku leo, mwenyekiti aseme leo siku nzima tunajenga nyumba ya mwalimu, fundi alipwe, mwenye unga alete, mwenye maharage alete, tupike tule. Hivi vitu havipo kabisa kabisa. Mimi nakiri kutoka moyoni, hii mada sisi tuliwanyoshia serikali mdaule kwa sababu tunawanyoshia wenzetu, lakini hii inatuhusu sisi sasa hivi. Ushirikiano na walimu hatuna, kwa sababu zamani mzazi anaweza kwenda nyumba shuleni, leo ah, mwalimu nimekuja kutembelea kuangalia mahudhurio ya mtoto wangu, au bosi yote tajiri hapa Mvomero anatoa mifuko miwili, nimeona kreki shule pale mifuko miwili ya simenti. Lakini sasa hivi mwalimu akisema kuna mchango, watu wasema anataka kula. Kweli yetu sisi kwa kijiji, makati tukitaka kujenga kama kuna darasa ambayo anataka iongezwe ama nyumba ya walimu, tukishirikiana. Kwa sasa yetu ilikuwa ikishirikiana, kama wewe uko busy huwezi kwenda kwa siku hiyo, unatoa unaandika jina, unatoa hela, unakamilisha basi. Kama huwezi, kama unaweza kwenda utoi hela, unaenda kufyeka, kufanyaje, kuleta tofali. Sasa kitu ambayo niona wazazi yesiki kama ikui na ushirikiano na walimu, mwalimu naye anasarau ile watoto. Sasa anaanza kiraja, enda simamia kule. Sasa inakuwa mwalimu anapata msahara, lakini anampa kazi kiraja, inakuwa kama ile wanamusiki, inaenda inalipwa watu, inalipa kiingilio, inaingia ndani kumtazama, na yeye bado anaimbiza, anasema nike sema oo, sema oo, anakuwekea hivi, unaimba na hela unetoa. Unaona hiyo inakuwa kama hiyo sasa. Kwa sasa ushirikiani na walimu, yani mzee leo umeongea mpaka povu limekutoka, nimepata povu inanitoka mimi. Kama vijana sadalama anasema usitoe povu, tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo. Kama na wewe ni mmoja kati ya wale ambao hawataki kushirikiana na walimu, andika tu, usiogope, tutakupa ushauri. Au kitu gani kifanyike ili walimu wahudhurie darasani? Kama kuna changamoto unaziona zinafaa kutatuliwa, tuandikieni. Enda kwenye ukurasa wetu wa Instagram, andika mimi basi said, ili uweze kutupata vizuri. Uandike changamoto ambayo unaona wewe iko kwenye akili yako, unaona tu. Weka hapo mawazo yako kwa pamoja. Na hapa Morogoro tunakuja, tunafikia pale wanaitwa Relax Hotel. Pale kunetulia sana. Sasa hivi tunapumzika kidogo, tuna mada. Mada ya pili nakuja, usitoke hapo, nyamaza hapo, likupunguza tu kwamba Morogoro tumefikia wapi. Na wewe ukikuja ufike hapo hapo.